Rasmi sasa wamecheza mchezo wao wa mwisho wa kirafiki, kama ambavyo umeweza kusikia, wametoka 2-1 dhidi ya Al Dahali club kutoka huko Egypt, na rasmi wameweka wazi kwamba huo ndo mchezo wao wa mwisho kunako pre-season ambao wameifanya huko Ismailia, Misri, kuelekea msimu 2024-2025. Mambo yako mazuri kwa upande wao, na vitu ambavyo viko huko mechi tatu wamecheza na zote wamefanikiwa kuondoka na ushindi kunako hiyo michezo yote, mmoja akicheza hapo jana pia, ambao kitu kimekuwa cha tofauti. Kuna kitu kocha anahitaji kukifahamu hapo, ndio maana jana wamecheza mechi, lakini na leo pia wameshuka dimbani na kukipiga katika mchezo huu dhidi ya Al Dahali na kufanikiwa kuondoka na ushindi. Kitu kizuri ni wafungaji wa magoli hayo ni wachezaji wote ambao ni maingizo mapya. Tunamzungumzia mchezaji Stephen Mukwala, lakini pia Joshua Mutale ndio amefanikiwa kuzama kambani na kufunga hayo mabao mawili yaliyowapa ushindi wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho kimeruhusu goli moja limeruhusiwa katika huo mchezo. Ni issue ambayo imetokea mara baada ya Ali Salim kuweza kufanya madhambi katika eneo la 18 kwa mchezaji wa Al Dahali, na hivyo mechi ikaisha 2-1. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba sasa jicho inatazamwa kuelekea siku ya Simba Day, ambapo watacheza dhidi ya APR ambaye walikuwa hapa Tanzania. APR alikipiga katika finali ya Kagame Cup, lakini hawakufanikiwa kuchukua kombe, bali walichukua kombe ambao ni Red Arrows, ambao ndio wametangazwa tena kucheza na timu ya Young Africans kunako michuano kunako siku ya Mwananchi. Mambo yako hivyo vizuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na rasmi ni kama wamehitimisha pre-season yao huko South Africa. Ratiba nini kitatokea, itakuwaje? Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa kampeni kuelekea Simba Day. Ahmed Ally amezungumza vingi kama ambavyo umeweza kumsikia, mambo ni mazuri, watu wa mwitikio ni mkubwa sana wa ununuaji wa tiketi, hivyo wamepanga kufikia Jumatano wakamilishe kila kitu kuwe sold out, ndio mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa upande wao. Na ameweka wazi sasa hivi watakuwa na kikosi kizuri ambacho kitenda kuwasaidia msimu unaokuja. Asante kwa kuchagua Mtanange TV, maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante mimi tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.